karibu sana kwenye show ambapo kama kawa inapofika kila Jumamosi kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 4 na dakika 15 huwa tunakutana mundani kwa ajili ya kufanya yale mambo yetu kupiana zile infotainment na maanisha information alafu pembeni tukiwa na entertainment ama vipi. My name is Given Rume kama kawa ambapo huwa tunakutana hapa na ikumbuke tu leo ni tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2008 na issue ambayo huwa tunakutana nayo mundani bwana huwa ni mambo mbalimbali ya burudani lakini cha kukumbusha tu leo nitakuwepo na washikaji fulani hivi ambao ndo wanatufanya sisi mundani tutambe wanaitwa Uni Awards. Hawa ni mashindano fulani ambayo yanakuwa yanafanyika yanashirikisha vile vyuo vyote na maanisha hapa Dodoma ikiwemo Mipango, CBE, UDOM pamoja na chuo cha uandishi wa habari Dodoma, Dodoma Media College bila kusahau na vyuo vingine vyote wanakuwa wanashiriki hapa alafu inakuwa ni kusakwa kwa vipaji fulani hivi. Wewe ambaye unajihisi unakuwa ni best presenter, best actor, best video nini tunakutana humu ndani ama vipi. Jina langu naitwa Given Rume. Kabla hatujaendelea mbele tufanye kama tuna pay bill kwanza kwa sababu Dodoma Media College ndio natuweka hapo wakishirikiana na Uni Awards na after few minutes tutarudi kwa ajili ya kukupa zile information zote. Stay there, don't go nowhere.